Junio, junio, junio. Assalamu alaikum, dear brothers from the Bar Welfare Trust. Alhamdulillah, today we are handing over the project of Waterwell here in Machimboni village in Kinga district, Tanga rural region. Alhamdulillah, the Waterwell will benefit more than 470 households from 5 different sub-villages. It is more than 2,500 people benefiting from this Waterwell. Before, the youth traveled for more than 4 kilometers a day for just 20 liters of water for their household use. But alhamdulillah, today we are handing over. This is a big, very big project here. Alhamdulillah, the way you see women, men, all are here, very happy that they have got water at their doorstep. Inshallah, may Allah bless you for your efforts so that you can donate for more aids wherever you go. The same, the situation of water scarcity the same in Tanzania, mostly in rural areas. Thank you very much. May Allah bless you all for your efforts. Please donate for more. Save the most people in need here in Africa, especially in Tanzania rural areas. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana mradi huu wa Bagam kutuletea hapa Machimboni. Tunashukuru pia kupata maji safi ambayo yatatusaidia sana hapa Machimboni, kwa na shida kubwa sana ya maji. Na asilimia kubwa tunaoadhirika ni wakina mama. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini kijiji chetu cha Machimboni kina vitongoji vitano. Kwa hiyo kina uhitaji mkubwa sana wa maji, hivyo tunaomba bado tuendelee kuletewa zaidi kwenye vitongoji wa kina mama, pamoja na kina baba, lakini kina mama mnajua ndio kila kitu. Tunapata shida sana wakati wa kuhudumia familia kama hatuna maji. Hivyo tunaomba tupate tena msaada huu na mwingineo, miradi midogo midogo kama itawezekana. Tunashukuru katika tena Machimboni. Hapa ni Machimboni, hawa ni vijana, ni wazee pamoja na watoto. Karibuni sana na tumefurahi sana. Asante. اللهم افتح لنا مفتوح العارفين على الانبياء والشهداء والمرسلين. اللهم انقنا شر الأسوأ ولا تجعلنا محل البلوى. اللهم اعافينا امل الرجال فوق العمل. يا هو يا هو يا هو يا من بفضل فضله نسال اليه العجل عجل عجله اليه الاجابه اليه الاجابه. يا من اجاب نوح في قومه يا من نصر ابراهيم الاعداء. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق سوء الا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله. رحمة الله يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم.